Baada ya msanii Cherry kushare kwenye mitandao ya kijamii changamoto anazopitia kutoka kwenye uongozi wake wa BX Record, ikiwemo kutoa kazi kwa wakati akiwa na miaka 3 na akiwa ametoa nyimbo 2, video moja pamoja na EP moja, lakini pia Cherry aligusia masuala mazima ya unyanyasaji wa kijinsia na unyanyasaji wa kingono. Alishare kwenye mitandao yake ya kijamii na kutag media mbalimbali akiwa anaomba msaada kutoka kwa waandishi wa habari, lakini pia wadau wa burudani. Nimemcheki Cherry kutaka kujua kwamba baada ya kushare taarifa hiyo kwenye mitandao ya kijamii ni kitu gani ambacho kimeendelea, labda kuna msaada wote ambao ameupata kutoka kwa wadau wa burudani, lakini pia atuambie vitu ambavyo ameandika kuhusiana na unyanyasaji wa kingono na unyanyasaji wa kijinsia. Alitajiwa pia Mheshimiwa Gwajima. Vipi, kuna namna ambavyo wameshafanya mawasiliano, lakini pia zungumzie kwa undani huo unyanyasaji wa kingono unatoka ndani ya uongozi wake, management hiyo, au unatoka nje ya lebo hiyo, lakini pia kitu gani ambacho Basata labda wamekifanya kwake baada ya kuona pia Basata ametajiwa sana kwenye story ambayo aliposti kwenye mitandao yake ya kijamii. Mini Sadi TZ, hii ni Simulizi na Sauti, na hapa Cherry anaanza kutuambia ni kitu gani ambacho kilitokea baada ya kuposti ujumbe ule kwenye mitandao yake ya kijamii. Asante. Nimepata msaada kutoka Baraza la Sanaa Tanzania. Nimepata connection na nimeshapata nafasi ya kuongea nao na we are working on it. Mmekubaliana mkutane lini sasa ili kuweza kulishughulikia? Tumepanga kuonana Alhamisi. Vipi sasa wale labda ambao wanakusimamia wamekutafuta? Kuna watu kuzungumzia lebo kwa sababu tayari ndio nimefika pale. Kwa nadhani nitazungumzia baada ya kutoka Basata. Ukifika Basata pale labda leti wakataka waweke sawa muendelee kufanya kazi pamoja, uko tayari ama wewe unataka utoke tuwe na maisha yako? Mimi sitaki kutulisha, nataka tu kutoka. Vipi wakati una sign labda kutoka kwenye lebo, kuna gharama kubwa sana za fedha mliekeana kama wanavyotaka milioni 109 au ilikuwa vipi? Tukishaka na Baraza la Sanaa Tanzania itaona kama ni haki kulipa milioni 109 kwa project 2 au si haki. Kama ni haki, nitaanza kufanya process za kulipa milioni 109. Kama sio haki, basi nitatoka, nitaendelea na maisha yangu. Vipi kwa upande wa Mama Gwajima ambaye alikuwa anatajiwa pale sana, maana pia ulizungumza issue za masuala ya unyanyasaji wa kingono, masuala mengine ya unyanyasaji wa kijinsia, vipi kwa upande ule? Mambo ni sema nitaandika, nitaweka public nikishapata ushahidi kamili. Kwa sasa hivi ushahidi nilionao sidhani kama unajitosheleza kuweka vitu vya watu public, kwa sababu huwezi kumwakizi mtu kama hauna maelezo kamili ya kumshtaki. You understand? Kwa hiyo mimi nitaweka public baada ya kutoka Baraza la Sanaa Tanzania na baada ya kuongea na mama mwenyewe, kwa sababu nishapata namba zake. Na hiyo ilikuwa inatokea ndani ya lebo ama hiyo issue za masuala ya rushwa ngono ni kwenye industry na watu waliokuwa wanafanya nao kazi? Don't quote me wrong, kwa sababu nimeshitakia lebo kwa jamii, it doesn't mean kwamba wao ndio wanafanya hivyo vitu. Kwenye hii industry watu wengi wapo kwenye industry na watu wengi, kuna promoters, kuna distributors, kuna directors, kuna producers. So ukizungumzia mambo ya rushwa ngono sio kwamba tu yanatoka kwa mabosi. Mimi sijataja mtu wala sijamtaja bosi yote. Na kama kuna vitu kama hivyo kama vilikuwa vinatokea nitataja nikiwa na ushahidi kamili. Ndio maana mimi pale nilianza kuzungumzia mambo ya music, kwa sababu kimuziki nina ushahidi kamili wa vitu ambavyo niliandika pale vyote. Kwa kama kutakuwa kuna mambo yote yametokea kuhusiana na mambo ya rushwa za ngono na unyanyasaji wa kijinsia, nikipata ushahidi kamili, kwa sababu sasa hivi sidhani kama nina maelezo ya kutosha kumshtaki mtu yoyote kwa upande huo. Kwa hiyo hivyo yani. Vipi Jaiva mwanao ambaye yuko pale BX kwa labda kuna namna ambavyo amekucheki labda kuzungumza na wewe? For now siwezi kuzungumzia msanii yoyote, kwa sababu wasanii wengi baada ya kuposti kwenye page yangu ya Instagram, wasanii wengi 75% wameni DM. So ni wengi ambao wananisupport, wengine hawajataka tu kucomment pale, lakini wengi wamekuja DM na siwezi kumtaja mtu yoyote ambaye ameni DM kwa sababu ametaka iwe private. Kama angekuwa anataka kuonyesha support yake public angecomment, lakini wengi wameni DM. Sawa, si tunasubiri tuone kwenye hicho ambacho mmekiarrange na sawa. Nashukuru sana, niwashukuru sana Watanzania kwa kutag Baraza la Sanaa na
kwa wingi kwenye page yangu ya Instagram. Niwashukuru Baraza la Sanaa Tanzania kwa kuitikia na kuonyesha nia ya kunisaidia kwenye jambo hili. Yeah, I'm so grateful. Na siku ya kwenda BASATA umesema ni lini, umekupa tarehe? Alhamisi. Bas pamoja sana. Ambao ni kesho nadhani. Oh yeah. Yeah.